Pô, mal batida da alma. Até o meu. The Hadzabe way of life has changed very little. For thousands of years, these people have been full-time hunter-gatherers, and this makes them the last of their kind in Africa. This tribe is not closely linked to any other by language or genetic current. Aye, escuta. Aye, escuta. Ah, güey, güey. I'm not going to be able to do it.
Kombe muto ama muto agota kuya na wana muto wa kweta ha e muto a Kaming ako for baba. Minga ano ko? Okay. Chacho ko to. Ko tete. Beben. Moto ko. Aba mi ko mina ko. Chacho ko mina. Nice. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Look, Thank you.
I don't think this is easy one like the one we had yesterday. This is kind of
Madonga, go go pick a show. Go go pick a show, go go. Opa. Nani, I don't know.
notes me. I know what you're trying to hear from the audience. What do you want me to translate? Translate your head. And give me his place. Pay me go. Slowly. Umeharibu show wewe ujamaliza. Umeharibu. Ilikuwa ijaisha. Help my leg. One hand at a time. This hands at all. Kwema washibi. Washibi.
pumbo. Unaweza? Nadhani mimi ni mzembe mzembe uno. Nilipokuwa chini nilikuwa nakula jeli mabuyu.
Ukitaka kula kitu sikifikiri. You want to go grab the juice? Go back. Yeah, yeah, yeah. You're not just. Wanda kunishuti kwa nini? Mbona kloko njoo pia? Nao video yako. Unafiki uende ukaongee kwa watu au sio? Dogo kufanya nini? Nao. Kwa nini? Sifuti. Usifute kwa nini lazima? Kwa nini nimekufa? Ah, jamu. Bandamu hivi. Sasa onea. It's from the baboon. Kwa kaza shamo onea. Na kwa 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 Come on. Yeah, yeah. Sam, I'm going to go. I'm I'm going to go to the house. Oh, album. Can he? Oh, no. Oh, no, hi, I ate in at each itina. Yes, Shaka. Kakabami. Ah, Kwabami. Na, Kwachikiwako. But hiya. What are you going to say? He lost his profession. Ane ye, unega ishinu kwane. Ni gona ubi a. Ni gona fukuza mimi nyani hivi na ziona bakari. Kene na tanwa onto halalalala. Eso a shaka eso tashi chinga tu chinga. Ba eso chinga tu chinga. Kaka na utaka kaka ani. Kene nwa eso. Amo kwa bami nani nani akwaza. Akalu mabami ishe. Kwa mon ko ishinu kwa kene na man ipori siku tote. Chini. Kene na ta ika. Aku atau emak tante tu,
Look,
Ah,
Zico bam ya baba. Ha? Ne grasi ta kat skat. Kada kanin kanin kam. Ta sin dota ta ta ki lasta. Ratwe skia. Tuna biga wanza picha. Na mtu maliza wanza kazi yetu sisi. Mtachuna afu mnapeleka mani nyama nyumba la hii sasa. Ndio tu huko. Eh? Ndio ndio alibona kwa ngoni ile kubwa. I'm going to go to the house. Ndapo pigia kwanza picha basi kabla mjanga mchuno. Ah. Ndio kwanza mchuno baba kuna jiwe. Na ikani seko. Mkato tena ndo ngoja. Tupige picha. Tafuta mti. Fungeni kwanza kwenye mti afu ndo mchuno. Yaani mnafunga miguu, mnaingiza mti, basi mnambeba hivi. Arisishi yako. Tengeneza chapu. Ah, mlaka kati. Tumbo wanyo nafunga chapu. Funga hivi na hivi. Paka bagdok. Hapo na kaa hivi kati. Miguu kuna funga hivi na hivi. Tofauti na hivi mwaka hivi. Haonekani vizuri. Jivi irasiti.
Mwanzo. Ah, na chichu. Ingia last. Na kaje.